Bells, huyo anajua. Tumebaki katika hii serikali, mimi, rais na Musalia Mudavadi. Wale wengine wote, wengine wameretire, wengine wamepotea. Hata nikiona Simba Arati hapa anajigamba ati mimi ndio deputy party leader. Nikiona dada yangu gavana wa hapa akisema mimi ndio mwenyekiti wa chama. Mimi nilikuwa vice chairman ya ODM wakati deputy party leader wa ODM alikuwa rais. Muko na miaka mingi mliangojea kufika hapa. Miaka mingi kina Arati, kina Gladys Wanga. Hii chama iko na historia. But Your Excellency, I want to tell the people of Kenya one thing. As a person who has worked with you closely more than 20 years, when you took oath of office,